Madam umeleta mzuri. Eti munasema Rais William Ruto anatembea kule nje. Mimi wacha niwaambie ukweli. Rais niliwaambia hapa ako na mishoni moja ya kuweza kusaidia hii nchi. Na tumeweza kuenda kule China kutafuta maendeleo vile nyinyi mtatoka kwa mawe mpate kazi. Sindio? Ama nasema uongo? Sasa hivi jana vile mliona tunataka kuleta paka watoto wetu waweze kusoma na digital. Sasa wewe uko hapo unapiga kelele na mtoto wako anasomea kwa nyumba ya mabati. Na unakuwa unatusumbua. Mimi nataka kuambia wananchi. Mwachane na rais focus na maendeleo ya hii nchi. Uko hapa mnapiga kelele eti uko mavoko kulibomolewa. Kwani wewe shamba ya wenyewe ulikuwa unaenda kufanya nini hapo? Rais sio yeye alibomoa. Mliona rais akiwa mavoko? Mlimuona? Amuka hakukua huko. Rais alikuwa busy akitutafutia kazi. Na nyinyi mko hapo mnapiga kelele. Kama mnasema eti rais alibomoa manyumba. Wacha niwaambie leo. Ni koti endeni mlalamike kwa koti. Koti ndiye iliamua hizo nyumba zibomolewe maana zilikuwa imejengwa kwa boma ya wenyewe. Hata ingekuwa boma yangu na koti imeamua ningeibomoa yote. Sitataka kujua wewe ni wa bodaboda, wewe ni mama mboga. Shamba ni yangu, unataka aje? Ulikuja kutafuta nini? Wenda mtafute kotini. Kitu ya mwisho nataka kusema hivi. Mumesema mzuri sana. Eti Kalonzo hawezani na 2027. Ni ukweli. Lakini mimi nataka kuambia tafadhali. Watu wetu mko hapa. Watu wetu wa Western mko hapa. Mtoto wetu Musalia Mudavadi ako kazi. Na huyu mtoto wetu amepewa ofisi, is running everywhere. Sasa saa hii mimi nawaomba Waluya wenzangu. Tafadhali tumshike mtoto wetu Musalia Mudavadi. Ili William Ruto akimaliza 10, tafadhali tunajua urais tutakula. Na mimi naomba watu wa Nyanza, tumetembea na nyinyi miaka yote. Muache kushinda hapa mkituambia baba tumemsaidia kutosha. Mujaribu kusaidia sisi pia sisi, twende hapo mbele ili tuwaonyeshe vile uongozi inachukuliwa wangu ama namna gani. Hey, tuwaonyeshe hii uongozi. Na mimi wacha niwaambie, tutawaonyesha vile uongozi inachukuliwa. Sisi tutaweka kanisa kando na twende tuchukue kiti. Asanteni. Sawa.